Mia watu wasiose ni marketing store yuasikiza tena mimi. Kwa nini? Sikuna hii duka hapa juu nilimwambia nikopeshe baluni yake kwa nyasi nione kama italipuka akakata. Bro hiyo ni duka, sasa sinaingilia wapi? Sasa yeye ndiye ana hizo duka inafanya sales ama? Asijogelea marketing bado. Kuna hiyo tai ya munio walikuwa na marketing nini? Maharagwe. Wakasema ukikula hiyo maharagwe yao ati unapata nguvu. Si mimi nikainunua. Nikaenda nikasahau kupika nikalala nikaamka asubuhi. Isaa kuamka asubuhi si ndio nikaipika. Kuipika saa baada nipate nguvu hiyo maharagwe ndio ipata nguvu ya kuniendesha. Nimeshinda kuacha wiki nzima hapo kwa mlango. Bro hiyo si marketing, hiyo ni advertisement. Sasa advertisement kuna mwenye advertise akaniambia ati nikisoma kwa bidii nitapita. Sasa class one si kupitaga nilirudia. Bro hiyo si advertisement. Hiyo ni advice. Oh, sasa kuna mwenye advice. Sasa alikuwa advice nini sasa? Wewe una advice hata ujui nini una advice hii? Wewe enda huko wewe.